Mwasangali rabasa rabase. Bapida kuchimbi. Unajua huyu party leader wa Jubilee, huyu Sabina Chege, huyu mama. Huyu mama, wakati tulimaliza kura ya 2022, akapiga hesabu, party leader wa Jubilee alikuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Akafanya mpango, akapindua rais Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta akakwenda kurudia nyumbani sasa yeye akachukua chama hako naye. So msione anakaa namna hivi, ni mama ambaye she is our current iron lady in the Republic of Kenya. And she is a very good lady, she is doing a very good job. She has put the Kenyan women on a higher map of Kenya. Pigaye makofi. Mimi niongee machache alafu nikaribishe governor wetu aran program kuanzia pale. Mheshimiwa Rais, yale maneno ambayo mimi na wewe tumezungumza tumepanga na nilikuwa nimekubali. Vile nimekuja hapa nimeona wananchi mpaka kule nyuma wamekosa mahali ya kukaa. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, itabidi uongeze kilo kidogo, uongeze juu kidogo, sababu nimeona wananchi hawa wamekuja wengi sana kwa sababu ya upendo ambao wako nayo kwa sababu yako. Na ningependa Kenya yote iige mfano ya watu ya Kimilili. Watu ya Kimilili sio wa kabila. Kimilili hii iko na kabila zote za Kenya. Tuko na Wasabaot, tuko na Wajaluo, tuko na Wateso, na tuko mpaka na kabila zingine zote, hata za Wakikuyu wako hapa. Na mwaka wa 2017, wakati Kenya yote na pande hii yetu ya mkoa wa Magharibi walikuwa wataki ile chama ya Jubilee, kabla hiyo chama ijaharibika, hawa wananchi hawa walinichagua kwa hiyo tiketi ya chama ya Jubilee kwa sababu ya ile heshima ambayo walikuwa nayo kwako na mimi kama kijana yako ya mkono. Na vile walinipigia kura Mheshimiwa Rais, hii Western Kenya yote mimi ndio nilikuwa mjumbe peke yake wa Jubilee first term. Wajumbe wengine wote kina Dana Wanyama hawa, kina Waluke hawa walikuwa wamekula miaka 5, miaka 10. Kwa hivyo wananchi hawa wa Kimilili si wananchi ambao ni wakora, ni wananchi ambao wanasikiza na wanafuata vile viongozi wao tunawaelezea. Na mtu asije akakwambia ati wananchi wa Kimilili ati wa Bungoma ati ni masikini. Mheshimiwa Rais, for the purposes of record, wakati kulikuwa na serikali ya wabeberu, serikali ya mbeberu ule ambaye alikuwa anakaa huko Nairobi, kaunti ya Bungoma, kaunti kanzo ya Bungoma ikiongozwa na Paskari na Bwana, tulikopesha serikali ya Uingereza shilingi dola milioni 12. Pesa hiyo mpaka ule mzungu ajarudisha mpaka siku ya leo. Na sisi hapa Mheshimiwa Rais, sisi Kimilili hii pamoja na constituencies ambazo ziko katika maeneo ya Bungoma, ile ya Rift Valley, Nyanyandarua, we are the bread basket of the Republic of Kenya. Chakula yote, hata ile ugali ulikula jana huko State Lodge huko Bungoma Mheshimiwa Rais, hiyo mahindi imetoka hapa Kimilili na maeneo jirani. Kwa hivyo sisi ndio tunalisha Kenya hii. Ile tunakuomba Mheshimiwa Rais, hii maneno ya subsidy fertilizer, tunataka maeneo ambayo ndiyo food basket ya Kenya uongeze kutoka mifuko 2 kwa mkulima hadi mifuko 4 ya mkulima, kwa sababu mwenye kulisha ndio mwenye anakuwa na mbolea nyingi kuliko mwenye kuchukua na kukula. Siko na maana hiyo. Jambo yangu ya pili Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi tumekuwa hapa na chairman wa kamati ya bunge ya finance and economic planning Mheshimiwa Kura Kimani. Mheshimiwa Kura Kimani, kwa hawa wananchi wa Kimilili, kwa maneno ya finance bill mimi nimekufanyia public participation, lakini wananchi hawa wamenituma maneno mangapi? Matatu. Wao wameniambia kwamba serikali ya Kenya inahitaji pesa ndio iendelee kuendesha miradi yao ya serikali. Na wamenipatia mimi jukumu command ya kuunga wewe mkono tupitishe, lakini mambo matatu ufanye. Wanasema ulimwengu kote watu matajiri ndio wanatoshwa pia ushuru, ndio wale pia hata wale ambao wako chini wafaidike na wao. Sisi tunataka Mheshimiwa Rais,
uongeze ushuru hata mpaka kwa nguo. Kama kuna mtu anavaa nguo ya 10,000 na zaidi, uongeze ushuru kwa nguo ya 10,000 zaidi, uongeze ushuru. Kama kuna watu wengine pia iko na hii makalio wengine, hii ya bandia wasijana ya Nairobi wanavaa ya bandia hiyo, ongeza bei ya hiyo makalio ya bandia hiyo. Alafu pia mambo matatu ufanye. Saa zile serikali ya Kenya iko na pesa nyingi zaidi. Hii pesa ambayo tunapatia wazee wale wa miaka 60 na kwenda zaidi. Profesa Waziri wa Interior, Profesa Abraham Kithure Kindiki, tufanye marekebisho qualification ndio pata ile pesa ya wazee isikuwe tu miaka 60 na zaidi. Mtu kama mzee kama Uhuru Odinga ako na miaka 70 lakini anakaa kama kijana ya miaka 40, huyo anatolewa kwa ile program. Lakini kuna wengine ako na miaka 45 ama 50 lakini vile anakaa kama wa 70, hao pia waingizwe kwa ile program ya ile pesa ya serikali, wapate ile pesa ya serikali. Tusonge mbele. Saa ile umeunda uchumi na uchumi umekuwa sawa sawa, mheshimiwa rais, ukumbuke hawa mama wetu hawa, wale wa mama ambao wametuzaa hawa, wale wa mama ambao wanaendesha uchumi ya vijijini hawa, uweke pia fund ya kushughulia wa mama wajane ambao wazee wao walikufa, pia wapate pesa kama ile ya wazee ambayo wewe umeimplement katika serikali yetu ya Kenya. Na si tu kwamba wale ambao walifiwa na wazee peke yao, tuko na wengine wengi. Mzee yako lakini yako mteja huwa apatikane kwa nyumba, pia hao watambulike, waweko hapo kwa program, wapate pesa ya serikali ndio isenge mbele. Mheshimiwa Kimani Kuri, ukifanya namna hiyo, ah, hiyo bili yako yote tutaiunga mkono na wananchi hawa wamelipatia nafasi ya kusukuma isonge mbele. Jambo yangu ingine ambayo ni ya muhimu sana, mheshimiwa rais, mimi wakati nilichaguliwa hapa kama mjumbe wa sehemu hii mwaka wa 2017, tulianzisha mpango wa kuondoa mashule yote ambayo ilikuwa imejengwa kwa matope. Tulikuwa na shule zaidi ya shule 18. Shule hiyo yote tulitoa, tukajenga shule mzuri za ghorofa ambayo watoto wetu wanasomea ndani. Na mimi nimeambia wananchi hawa, kufika mwaka wa 2027 niko na primary schools hapa 62. Hiyo primary schools 62 yote mimi kama mjumbe yenu tumekubaliana kwamba hakuna shule ya primary itakuwa na mijengo ya zamani. Tutaondoa ile mijengo ya zamani yote, tuweke kabro, tuweke tiles, ndio watoto wetu wakifikishwa pale kusoma, hata kama anasoma polepole atakuwa number 1 na kupita na kuwa mtu mkubwa katika serikali yetu hii ya kusonga mbele. Mheshimiwa rais, tunakushukuru kwa sababu umelete mipango ya kufufua ya kujenga hii ma technical training institute. Wakati umefika hapa Bungoma, tumeenda tukafungua Webuye West Technical Training Institute. Kwa historia tu, mheshimiwa rais, shule ya kwanza hapa maeneo yetu hii ya Bungoma North ilikuwa hii chuo chetu cha Matili Technical Training Institute. Hii Matili hii ndiyo imezaa Kisiwa Technical Training Institute, ndiyo juzi imezaa hii Webuye Technical Training Institute, hiyo ndiye imezaa na Pingenge Technical Training Institute. Vile tunaongea saa hii ni mjamzito karibu inazaa Magemo Technical Training Institute huko Webuye East. Sasa kama angekuwa mama na amezaa hii watoto yote, angekuwa na maalama mingi kwa tumbo yake. So mheshimiwa rais, na tayari mimi na governor wetu Ken Lusaka na speaker wetu Moses Wetangula, vile tulikuwa na mkutano huko Nairobi, tayari tumesukuma, tumekufanya maneno ya pepo wa kusonga mbele ili chuo hichi cha Matili kipandishwe cheo kikuwe National Polytechnic. Mnataka tupandishe ama tuzipandishe? Tupandishe. Mheshimiwa rais, umesikia, na wananchi hawa wa Kimilili pamoja na wale wa mkoa wa Magharibi, hao ndio wenye walilea mama wa taifa Her Excellency Madam Rachel Ruto, ambaye ndio mwenye amechagua nguo ambayo utavaa ulivaa siku ya leo asubuhi. Na mimi vile nimeona nimesikia sikia, unajua wewe ni rafiki yangu mheshimiwa rais, vile nimesikia sikia hao wananchi wamesema usipopandisha hiyo Matili ni kama watakuja kuchukua mama wa taifa, na wamesema watachukua mpaka watoto wakuja nao nyumbani. Kwa hivyo itabidi hapo mheshimiwa rais ujipange pange na hiyo usonga mbele. Kwa mambo ya barabara, mimi nataka kuambia nyinyi
sisi viongozi wote sio wajinga. Tunajua kitu ambayo tunataka, tunajua what it takes for us to be where we want us to go. Barabara hii ya kutoka Bokoli, kutoka Sikata, huja mpaka hapa Kimilini. Mheshimiwa Rais, ulinipatia cheo kidogo, mimi nakaa kwa kamati ya barabara. Na kwa ile cheo yangu kidogo Mheshimiwa Rais, kwa budget ya mwaka ambayo ulipita, mimi nilingangana, nikaweka hapo shilingi milioni 40. Budget ya mwaka huu, tena ningangana, nikaweka hapo shilingi milioni 53. Na wewe vile umenihakikishia kwamba uko tayari kuangalia hapa na pale, uweke milioni nyingine 400 barabara ikwishe mara moja, mimi niko maombi tunakuombea. Kwa hiyo wewe uweke hiyo mahali, vile tumezungumza, najua kufika hapa utaelezea wananchi hawa wa Kimilini. Na barabara nyingine ya kutoka pale Maini kwenda mpaka ile Kapsokoni, vile tulizungumza ukasema huko sawa sawa, hizo barabara kubwa tumekuachia rais. Na tayari pia umeniambia leo asubuhi kwamba vile hizi matrela zinatoka kule Malaba, kule Ruahaha, zinapitia Chwele, zinapitia hapa Kimilini kwenda mpaka Kamkuiwa, wewe mwenyewe pia umekubali kwamba hii barabara hiyo kutoka Ruahaha mpaka pale Kamkuiwa utaipanua ikuwe barabara kubwa, ndio hizi matrela siweze kuja kuharibu watu hapa. Sisi ile ambayo tunafanya, tutakufanyia maombi, na ndio wananchi wa Kimilini mkiona mimi naunga mkono finance bill, sia tunaunga mkono kama mtu mjinga, naunga kwa sababu najua yuko maneno yetu yuko huko ndani. Jambo yangu ingine mheshimiwa rais, na hii ni ya muhimu sana, tuko hapa leo kwa hafla ya maombi. Mimi hata tangu jana asubuhi nilikuwa nimejua hii maombi tutafanyia huko pengine Sirisia ama Kibabi. Lakini hii wa mama wa kanisa yetu ya parish ya St. Leo the Great, hawa mama waliamua wakaenda kufunga na kuomba. Wakati walikuwa wanafunga na kuomba, mimi nikashtukia vijana wako nikasema, nikaona program imebadilishwa, imekuja hapa Mtala Stadium. So leo asubuhi wamekuwa pale kwangu, wakaniambia tumekuwa tukifanya harambee ya kununua bus ya kufanya kurahisisha usafiri wao. Na hao wamehangaika, your excellency, si watu pia wa chini, wako juu kidogo. Kati ya shilingi milioni 7 ya kununua hiyo bus yao, na hii ni parish ambaye inasimamia maparishes zote za hapa Kimilili, ikiwemo ile ya Matili, ile ya Huiroro, ile ya Kamasielo na ile ya Hamlati. Kwa hivyo hiyo mama wote wa constituents hapa walichanga pesa wakafikisha milioni 4. Sasa ile ambaye imebaki ni milioni 3. Na hiyo milioni 3 mheshimiwa rais, nataka tusaidiane. Wewe utoe milioni 3, mimi nitawapatia transport ya kuendelea kuchukua hiyo basi huko Nairobi. Unajua Biblia inasema unasindikishwa kama huko kwa safari ya kuelekea. Hao tayari wako kwa safari, wako na milioni 4. Na pia mimi UX leze kama kijana yako ya mkono pia nimejikaza, si ati wewe ulete tu bus, mimi ndawapea transport na lunch ya kuendea hiyo bus huko Nairobi. Jambo yangu ya mwisho mheshimiwa rais, vile umesikia wabunge kutoka Kakamega vile wamekuwa hapa wakazungumza, hata nimeona leo asubuhi senator wa Kakamega katika Twitter handle yake amesema ya kwamba ati ni kama Bungoma town is overtaking Kakamega, which traditionally has been the regional headquarters of a former province, Western province. Na mimi vile nimeangalia, ni ukweli Bungoma kidogo nimeona Bungoma inasonga songa. Na hii ni kwa sababu kwa kizungu tunasema wakati kitu inarudiwa inaanza kukaa kama ni ya ukweli. Wakati unakuja nyumbani kwa barabara, kama wewe ni mzee unakutana na mtu anasema wewe umekuwa mwenda wazimu, ukute mwingine anasema kumbe wewe umekuwa mwenda wazimu, ukute mwingine anasema wewe ni mwenda wazimu. Ukifika nyumbani, hata kama wewe sio mwenda wazimu, utafikiria wewe ni mwenda wazimu. Unawekewa chakula hapa, utaenda kukaa kwa jua, utatoa longi unavaa kwa kichwa. Sisi hapa Bungoma, wabunge wote wa Bungoma hapa tukiongoza na gavana yetu
we have been on the forefront appreciating the efforts that William Ruto's government has been putting in our county, in our region. So, ukitembea hapa, because since we are a believer that whatever the government is doing in Bungoma is visible, we can see. Lakini viongozi wachache, haswa wale ambao ni wachama ile ya ODM, ningependa waige mfano ya Governor Kameka na viongozi wengine wachache ambao akili yao imefunguka. Wamekuwa wakizoea mheshimiwa rais wanakuja hapa kututukana sisi. Wanatuambia figures zingine fake. Ati sijui shilingi sijui bilioni ngapi, sijui imewekwa sijui kwa kotisho gani, ati hapa tumewekewa pesa kidogo. Saa hii vile wametembea hapa vile wameona, now they have made an about turn, now they are saying that Bungoma is now overtaking Kakamega. Na mimi ningependa kuwaomba viongozi wale wa Kakamega wote, wale ambao wamebaki kule ambao hawajakuja hapa, na wale ambao wamekuwa na mazoea ya kupinga finance bill na kupinga chochote ambacho serikali hii inafanya, kwamba tomorrow, if they will begin to appreciate that the government of William Ruto is doing something in Kakamega, they will begin to see that Kakamega has not been left behind, it's being carried along, and we are moving forward together as a country, as a government. Yangu ya mwisho mheshimiwa rais, alafu nikaribisha gavana wetu Ken Lusaka. Sisi watu ya Bungoma tunakuunga mkono kabisa kwa maneno hii ya miwa, kwamba ufufue factory yetu hii ya Zoia. Na juzi niliona ulikuwa nauliza maswali ambayo mimi pia nilikuwa nauliza hiyo maswali. Factory hii imekuwepo miaka mingi. Hii ya Naitiri na ya West Kenya na ya Butali imekuja juzi. Factory hii yetu hii, tangu nichaguliwe from 2017, serikali yote ambayo imekuwepo, tumekuwa tukitafuta kwako pesa ya kulipa wafanyikazi, pesa ya kulipa wakulima wa miwa. Lakini wakati unaenda kukata mikulima ya mwananchi, umefika umekata mikulima ya mwananchi, miwa ya mwananchi umekata, umeenda umepima kwa kilo, umeshaga sukari, umeuza pesa hiyo sukari umeuza, umeweka pesa kwa mfuko, na mkulima hujamlipa, mfanyakazi hujamlipa, hiyo pesa wale wafanyakazi wanzoia wanapelekanga wapi hiyo pesa? Mimi naomba mheshimiwa rais, kabla utoke hapa Bungoma, uketi na wale wafanyikazi, wale wakubwa, wale managers, wale ambao walikuwa wanachukua pesa ya wananchi, wanachukua miwa, wanashaka sukari, wanauza, pesa ya kulipa wananchi inakosekana, pesa ya kulipa wakulima inakosekana. Kabla wakuambie, kama hawatakuambia ile maswali, uweke kwa ndege yako, hiyo maswali wende waulizie kwako huko Nairobi huko, alafu wawache huko. Hatutaki maneno hile ya leather factory zetu hapa, alafu inasambaratishwa na kusonga mbele. Kwa heshima ya kipekee, nachukua nafasi hii kuleta gavana wetu mheshimiwa Ken Lusaka akuja.